Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika makao makuu ya chama cha ANC kwenye hafla kumpokea seneta mteule Elizabeth Ongoro aliyekigura chama cha ODM. Nyimbo na densi za kumpigia debe Ongoro aliyepewa adhabu ya kulipa shilingi milioni moja pamoja na kuzuiliwa kugombea wadhifa wa ubunge katika eneo la Ruaraka. Hata hivyo, Ongoro alisimama kidete na kusisitiza kuwa hana hatia yoyote, huku akikilaumu chama cha ODM kwa kuwapendelea baadhi ya viongozi. Hatutaki wafisadi, hatutaki wakora wa siasa wakati wa nominations ambao wanaleta confusion during the nomination process. Hatutaki watu ambao wanakaa kwa headquarters kukuwa na mikutano ya usiku kusaidia watu wengine. Akiongea baada ya kupokewa rasmi na katibu mkuu wa ANC Godfrey Osotsi, Ongoro alisema ana imani kwamba atambwaga mbunge wa sasa TJ Ojwang iwapo atashinda kura za mchujo. Kwa hivyo mimi ninasema nimetoka kwa nyumba ya ODM nikaingia kwa nyumba ya Amani tukiwa bado ndani ya boma yetu ambayo inaitwa NASA, na mimi mwenyewe nilishaamua ya kwamba ningependa kuhudumia wananchi wa Ruaraka. Kwamba Mheshimiwa Ongoro ameingia ANC ambayo ni chama cha NASA na tunaenda mbele. Chama cha ANC kilisema kuwa tayari Ongoro anazo stakabadhi za kutosha za kumwezesha kuwania ubunge eneo hilo la Ruaraka. Ongoro ameshikilia kuwa atakamwe hata kiomba msamaha chama hicho cha ODM, huku akikisuta kwa kuwadhalilisha wanawake. Ametimiza requirements zote za kuwa mwanachama. Kwa hivyo leo ninawaambia kwamba Mheshimiwa Ongoro amekuwa na sisi na atakuwa na sisi, na yeye ataleta hiyo kiti ya Ruaraka asubuhi na mapema. Ikimalizia, ningependa kumkabidhi Mheshimiwa Ongoro cheti cha live membership wa chama cha ANC. Alisema kuwa yuko tayari kuwatumikia wananchi wa Ruaraka kupitia chama kipya cha ANC katika muungano mmoja wa NASA. Seneta huyo aligadhabishwa na hatua ya chama cha ODM ya kumwadhibu peke yake, huku akidokeza kuwa atafanya mazungumzo na chama hicho kufahamu iwapo atalazimika kulipa faini ya shilingi milioni moja au la. You apologize when you have wronged. I am the one who feels that I have been wronged because I am being wrongfully implicated in a process that I have. Wafuasi wa Ongoro na wale wa mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang walikabiliana kwa fujo mwezi uliopita, hali iliyopelekea watu wawili kuaga dunia. Wafuasi wa Ongoro wanadai kwamba haikuwa sawa chama cha ODM kumwadhibu Ongoro, huku wakielezea matumaini yao ya kwamba Ongoro ataibuka mshindi wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Amani iko under NASA. That's why tuko hapa. Sisi hatukuwa na shida yoyote na party. Hatuna shida hata sasa tunavyoongea hapa. Hatuna shida na Raila Odinga. Sisi tuko na shida na wale disciplinary committee ambao walitoa uamuzi. Kivumbi cha kisiasa kinatazamiwa kutibuka katika eneo la Ruaraka iwapo seneta mteule Elizabeth Ongoro ataweza kupata tiketi ya chama cha ANC, na hapo basi ataweza kumenyana moja kwa moja na mbunge wa sasa TJ Kajwang. Je, ni nani atakayeibuka mshindi? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Haimba.